Mtazamaji wapo Pla TV, ni mchezo kati ya Mbeya City zidi ya Geita Goldi, ambapo Mbeya City ipo nyumbani kumkaribisha Geita Goldi majira ya saa 8 mchana. Tukiangalia katika historia msimamo wa ligi, Mbeya City upo nafasi ya 6 akiwa amecheza mchezo 11 na magoli 4 na pointi 17. Wakati Geita Goldi akiwa nafasi ya 7 akiwa amecheza mchezo 12 mbele mchezo mmoja zidi ya Mbeya City akiwa na goli lakini na pointi 17. Tukiangalia mechi za mwisho ambazo wamekutana uso kwa uso kati ya Mbeya City dhidi ya Geita Goldi tarehe 2 Aprili mwaka huu, Mbeya City alifungwa goli 1-0 Geita Goldi akiwa ugenini. Pia 2021 walidraw goli 1-1. Kwa basi mtazamaji wa Popular TV, subscribe mbali na zidi na channel hii kuweza kupata matokeo ya mechi hii hapa ya leo. Ili uwe wa kwanza kutizama video hii, tafadhali angalia chini ya video yako, subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata taarifa, like, comment na kushare. Asante.